Hello guys, welcome back to Kupata Session. This is Richard and today we're going to talk about function. Tunapozungumzia function tunamaanisha a set of ordered pair ambayo inakuwa na dependent variable na independent variable. Yani tunamaanisha kwamba tunapokuwa na function, tunaposema function actually inakuwa kama inafanana na equation, lakini yenyewe inakuwa na set of ordered pairs. Let's say inakuwa na upande wa a na b. Let's say y na x, ambayo moja inakuwa ni dependent, moja inakuwa independent. Kwa mfano hapa hivi tuna set of a b, bora moja anamtegemea mwenzake, na inakuwaje hii function? Ni kwamba haiwezekani pair moja, let's say kwa mfano upande wa x ikawa na let's say y ikawa na x mbili, umeona? Au yeah, like here a child can't have two and two fathers cannot have the same child, umeona? And baba mmoja mtoto mmoja hawezi kuwa na baba wawili. Kwa that is the thing, kwamba inakuwa ni ordered, kwamba mtoto mmoja baba mmoja anaweza kuwa na watoto wawili, lakini mtoto mmoja hawezi kuwa na baba wawili, umeona? Make tunaposema function ni kuna kitu kinaitwa relation kwenye mathematics. Sasa function ni zile relation ambazo zipo kwenye real life. So hivyo kuna katika hii session hii tutazungumzia kama hizo types of function, au tutazungumzia jinsi gani tunaweza tukadenote hizo function, tunaweza tukazi explain, tunaweza tukasolve, tukatafuta value, kuna kitu kinaitwa domain and range tutajifunza hapa katika hii session. Hivyo kwa basically function huwa zinaonyeshwa kwa namna hii hapa. Kama tunavyoona hapa f of x sasa na 3x plus y, hii ni function, umeona? Na lakini pia inaweza kaonyeshwa kwa namna hii au kwa namna hii ambayo nimetoka kwenye hii inaitwa pictorial notation ya kuonyesha function, umeona? Hii ni set, the function is a set of ordered pairs kama ambavyo hata huko juu wamekushaelezea. Function kama ilivyoonyesha kwenye lanili means a function y is a function of x, y depends on x. So kama nilivyosema kuna na dependent na independent variable. Almost y inakuwa na depend na x, na haiwezekani value ya y ikawa na value mbili tofauti za x. Hiyo ndio kitu ambacho function inajitofautisha na hivyo vitu vingine. So kuna hii pictorial representation ya function kama nilivyokusha sema. Hizi ndio zile tuseme, hizi sasa ndio zile value ya y, afu hizi ndio zile za x sasa. Kwa hiyo unaona haiwezekani value ya x mbili zikawa na value ya y moja. Hiyo inakuwa sio function. Na kitu cha msingi ndio hicho, kwamba inachotakiwa ili ujue kwamba hii ni function au sio function, inatakiwa value ya x moja iwe inaendana na value ya y moja. Kusiwe kuna value za x mbili zinaendana na value ya y moja, hiyo haitakiwi. Kwa hiyo kaona hizi hapa zote ni function. Anasema all above are the function. Kwa hiyo unachotakiwa utest ndio hicho, kwamba value ya x ni moja inaendana na value ya y moja. Kwa mfano ukija swali kama hili hapa, hizi hapa zinakuwa sio. Kwa mfano kama hii, let's test. Kwa mfano nasema hizi hapa zote sio nini? Sio function. Unaweza kauliza kwa nini hizo zote sio function. Kwa mfano tuchukue hii hapa tu test, tuonyeshe kwamba nasema all are not function since one value of x has two different value of y, umeona? Let's say to test kwa mfano ile swali pale ambayo let's say ile imesema y equals to x over y, umeona? Sasa hili swali hapa inatakiwa tulisolve kwamba tukizidisha kila upande kwa y, it means this one and this one, so it will be y square equals to x, you see. Sasa hapa tukiweka zile this na under root square, then cancel hapa tutakuja tupate y equals to maana itakuja kuwa positive and minus x. So it means kwamba tuna value mbili za y ambazo zina relate na nini? Na x. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitakiwi kwamba value ya x moja iwe na value za y mbili tofauti. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinakataliwa. Kama nilivyosema ile baba mtoto hawezi kuwa na baba wawili, umeona?
Kwa hiyo ndio kitu kinachomaanishwa hapo, na ndio maana hizi function hapa hazijawa nini, hazija correspond kuwa function. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuelewa hicho kitu. So how tunatafuta values of function kwenye hii introduction. Kama nilivyosema, function kwa mfano, let's say take mfano wa swali hapa. So sometimes unaweza kupewa swali kama hili hapa, utafute thamani ya juu 0, juu 3 hapo. Kwa wakati ulivyosema kwamba hapa tutatafuta, yani hii ni kama y ambayo inamtegemea nani, x, umeona. Kwa hiyo ili kupata value hapa just kwenye x hapa una substitute. Kwa mfano hapa unaweka 0, umeona. Kwa mfano hapa itakuwa, it means hapa kwenye x weka 0. Ukishaweka 0 hapo utakuja solve kama kawaida, huku nako utaweka 0 0. Kwa hiyo ukishaweka 0 hapo, si unajua itakapotokea hapa itakuja kuwa negative 3, umeona, ambayo hii ni sawa sawa tu na kusema napata 3, umeona. Lakini ukija kuweka hapa 3, maana ukiweka g hapa kwenye x kaweka 3, haja huku tutapataje huku juu? Maana 3 square tutapata 9 minus 9 divide by 3 minus 3, ambao ni sawa sawa na kuandika nini, 0, si ndio hivyo? Then tukiingiza negative 3 nayo kwamba iwe g over negative 3 equals to, wakati tukisquare hiyo negative baada huko juu itabakia positive 9 divide by 9 over negative 3 tutoe na negative 3, ambayo hii itakuwa ni sawa sawa na 0 divide by negative 6, ambayo hapa jibu lake linakuwa nini? Yaani una 0 unagawanya kwa negative 6 inakuwa, it's almost 0, right? 0, or other people say, used to say, like they have said here, to become, guys, come 0, right? So that's how we handle this. This is how we solve functions in that way. And the other stuff we have to know is about domain and range. This is domain and range. I just a set of variables ambazo zinakuwepo. Kwa range na mtegemea domain ni kitu ambacho cha kawaida. Find domain and range of this equation. Kwa ukipewa swali kama ile la kutafuta domain and range kwenye equation yoyote ile, wewe unaangalia kwamba je, kila value unayoweka hapa, kwa mfano value ya x nikiweka hapa, inaniletea jibu la y ambalo liko sahihi, unaona? Kwa kama kila value ya x kiweka hapa inaleta jibu la y ambalo liko sawa, yani alikiuki zile sheria za kimahesabu zile. Kwa unasema ndo kama hapa nasema domain all real number of x ni domain, unaona? Range all number of, kwamba hapa sio unachotaka ufanye ili utafute range au utafute range, ndio unachofanya una make x is the subject. Kwa mfano kwa hapa tukitaka tutafute range ndio tutakiwa tufanye, let's say hapa tusiandike hii ni sawa sawa tuna kuandika y equals to 2x plus 5. So ili tujue kwamba range itakuwaje, kwamba itakuwa ni all number au itakuwa vipi, tutaka tuone hapa tuna make x the subject. Kwa hiyo italeta huku itakuwa y minus 5 equals to 2x, unaona? Then kwa maana tukisema hapo tukiganya by 2 kwa inakuwa x equals to y minus 5 over 2, ambako hii ni katika sheria za kimahesabu. Hapo all numbers of y zinaweza zikawa ni nini, ni range. Kwa hata hapo ukija ku conclude unasema y are all real numbers of y. Kwa even graphs of function, kuna kuwa na graphs za function. Kuchora graphs is the same, kuna kuwa na same inategemeana. Kuna graphs hizi inategemeana
Na hiyo ni equation gani? Kuna graphs of linear equation, kuna graphs of quadratic equation, pia kuna na graphs za hizo other periodic function, absolute value function, exponential function, logarithmic function, trigonometric function. So katika kila graph market tunachokiangalia sana sana ni masuala ya slope, labda na kwenye hizi kwenye manake actual tunadili sana na masuala ya polynomial function ambazo zina include quadratic na linear. So baada ya kucheck hizo graphs, it's not such. Let's see the common types of function ambazo tunazo. Some kuna polynomial functions ambazo tuna linear functions, tuna quadratic, kuna hizi relational functions, step function, periodic function, exponential function. Hizo zote zinatumika sana, lakini mara nyingi sana tunakutanaga sana na hizi katika maswali ya kawaida na nini. Tunakutana na linear function na quadratic function, ingawa na hizi exponential function inakuwa na masuala ya kwenye maneno hivi word problem. Pia na zile composite functions zinakuwepo na Kwa mfano let's say tukija kwenye linear function, maana kinachotofautisha ni ile form ambayo ile function inakuwa nayo. Kwa mfano linear functions zote zinakuwa za hii, na most of the time hii ndio inakuwa a hapa ni slope kama tulivyoona kule kwenye equation. Kwa mfano such kama zilivyo equation linear function zile ambazo ile variable ambayo unakuwa umepewa ya x kule inakuwa katika degree ya nini ya moja, kama zote zinavyoonekana hapa. The same hata kwenye quadratic function nako ni hivyo. Sasa hapa cha msingi labda tuangalie slope zinaweza ika-affect vipi. Maana slope ikiwa negative au ikiwa positive kama tulivyosema. Slope ikiwa negative kwenye linear function mchoro wake unakuwa hivi, slope inakaa, yani ile function inakuwa hivi. Slope ikiwa positive, ikiwa negative inakaa, maana tukisema positive maana inakuwa greater than 0, maana ikiwa negative inakuwa less than 0, kwa slope yake inalalia hivi. Kwa unaweza ukaona mwenyewe hata the way inavyokaa hapa kama ilivyoonyeshwa. Quadratic function yani ni kama tulivyokuwa tumeongelea zile equation kule. Hivi ndo namna ambavyo equation inakaa. Yani ile degree hapa inakuwa kubwa ni ngapi? Ni 2. Sasa huko graph zake kuna kuwa na tutakuja tuendelee nayo hii. Graph zake zinategemeana positive slope, niseme kukiwa kuna slope ambayo ni positive tunapata hii hapa. Hii inakuwa inaangalia juu. Kuna vitu vinaitwa vertex hapa. Vertex inaangalia parabola. Kwa kuna kitu hapa ndio kitu cha msingi hapa tutakuja tu solve kipindi cha session inayofuata, sababu hapa muda utatosha. Tutaanza na symmetry of parabola. So hii shape ambayo inatokea hapa is the shape of parabola katika quadratic function, na kuna some sort of calculation hapa na tutazifanya ili tuweze kuendelea na hii topic yetu ya function. So hopefully for this session it's enough. Then let's wait for second session where we'll start with symmetry of the parabola. Thank you very much.